Munajua, mulisikia jana yule mtu ya kitendawili jana amesema ya kwamba kama hakuna manual register yeye hata shiriki kwa uchaguzi. Si tayari huyo mtu ni mtu ambaye ameona kura yake haitoshi, deep state haiwezi kusaidia yeye, system haiwezi kusaidia yeye, sasa anaanza ugomvi na IBC. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, wewe wacha ugomvi na IEBC. Hakuna mtu amekulazimisha usimame. Kama unaona tayari kura yako haitoshi na ile deep state imeshindwa kukusaidia na ile system imeshindwa kukusaidia, wewe wacha kukoroga wa Kenya, wacha kulete vitisho, wacha kulete masharti. Uchaguzi itafanyika tarehe 9 mwezi wa 8 kwa sababu wa Kenya wameamua na watachagua serikali yao. Wewe uamue kama utakuwa kwa ballot ama ujiondoe, watu waazimie watafute candidate mwingine wamenyane na mimi. Ama namna gani? Si kama mtu ya kitendawili ameshindwa si atembee, kwani iko lazima? Kuna mtu amelazimisha yeye? Si kama ameona kura yake haitoshi, si awache? Watafute mtu mwingine wakuja walimane na mimi. Ama mnasemaje? Watafute mtu mwingine.